dhamana isiyojulikana imeteketika katika mkasa wa moto katika shule ya upili ya uvulana ya Masihi katika kaunti ya Machakos baada ya moto kuzuka katika mabweni mawili ya shule hiyo. Kulingana na maafisa wa polisi wa Masihi wakiongozwa na OCS Felix Kanikonge, ni kwamba uchunguzi umeanzishwa tayari kubaini chanzo cha moto huo. Moto huo uliripotiwa jioni jana ulisambaa kwa kasi sana na kuwalazimisha maafisa wa kuzima moto kutoka kwa serikali ya kaunti kufika shuleni humo. Aidha, wazazi waliokuwa na hasira walifika shuleni humo kutaka kuwatoa wanao shuleni. Kuna mtoto kwa form 4. Nimeshtukia watoto hajakuja na alikuwa akuje juu tulituma nauli. Tulituma fare afike. Lakini hakufika. Mimi nikaanza kujishangaa kwa nini mtoto. Nikapigia dadangu maana yeye ako Nairobi. Kamuuliza mtoto wako wapi? Akaniambia hebu apigie mwalimu nini achukue amuulize nini inaendelea. Akaniambia amepigia mwalimu achukue simu. Anaona watoto shule imechomeka. Tunapiga simu haichukuliwi. Nimechukua taksi haraka haraka nikuje nione nini inaendelea. Nimepigiwa simu nikiwa kwa nyumba. Nikaambiwa na mzazi mwenzangu juu simu yangu imeharibika na nikatumia kwa simu yenye siona kitu. Nikapigiwa na mzazi mwenzangu akaniambia wewe mtoto wako amekuja. Nikamwambia bado hajakuja. Nikaambiwa unjue Masihi inachomeka. Nikamuuliza inachomeka aje. Nikaambiwa Masihi saa hii inaendelea kuchomeka. Kama unajua mtoto wako ako shule, enda shule ukaangalie mtoto. Nikamuuliza aje, akaniambia inachomeka. Sasa mimi nikatoka kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba nikapigia class teacher. Yeye alichukua. Nikamuuliza mwalimu ni nini inaendelea shule? Akaniambia hakuna, watoto wako safe. Nikamwambia wako safe na shule inachomeka. Akaniambia enyewe lakini nini mtoto wako safe.